Halo, mambo vipi? Mimi naitwa Tovuti na hii ni podcast yetu ya mambo vipi. Leo tunaenda kuzungumzia muendelezo wa vita hii hapa ambayo inaendelea kati ya Iran, Marekani na Israel. Hatutaongelea sana Israel sasa hivi kwa sababu mabishano mengi yamekuwa ni kati ya Marekani na Iran, na kwa upande wa Israel imekuwa ni kama vile wanasubiria kuona kwamba Marekani wanaamua vipi. Na kwa nini dynamics iko hivi? Ni kwa sababu nguvu yote ya Israel inategemeana na Marekani kukubali kuwepo kwenye hii vita au kutokubali kuwepo kwenye hii vita. Na kwa sasa hivi hali ambavyo tunaiona, unaona kwamba hii sasa imekuwa ni vita ambayo ukiangalia kiundani unaona kama vile unaweza ukasema kwamba je, Trump anaiogopa Iran au hizi deadline ambazo anaziweka ni leverage ya kisiasa. Kwa sasa ndo nataka tuingie kwa undani sana kwenye hii kitu na kuangalia je, hii ni vita ya mabomu peke yake au ni kuhusu psychology na hizi mambo ya negotiation, jinsi ya makubaliano na jinsi ambavyo wanajadili na kuongelea haya mambo ili kuweza kufikia hatua mpya ambayo ni maamuzi mapya kwamba kuacha kugombana. Lakini pia kuna kitu concept mpya ambayo imekuwa ikitambaa sana mtandaoni, wanaita TACO, ambao kwa kifupi ni kwamba inasema Trump always chickens out. Sasa swali linakuja, nitaelezea kidogo hapo mbele hii maana hii TACO ni nini na kwa nini inazungumziwa kwa upande wa Trump. Na swali linakuja, je, kweli hii vitisho anavyotoaga Trump ni afu anarudi anavibadilisha ni kwa sababu amebanwa koo na Wairani kwa ujumla, katingwa? Na kwa nini Iran wameweza kuwa na hiyo nguvu ya leverage kubwa sana katika haya maongezi? Kwa hiyo ndio itakuwa podcast hapa ya leo, episode hapa ya leo. Kuwa na mimi, fuatilia kwa undani, mimi Tovuti na hii ni mambo vipi. Sasa maana ya TACO ni nini? TACO kwa Kiingereza ni kifupisho cha neno Trump always chickens out. Lakini kwa nini hili neno limekuwa maarufu? Kwa sababu TACO pia ni chakula kinatumika, ni chakula cha wa Mexico ambacho ni maarufu sana Marekani. Lakini sasa kimekuja kuwa maarufu kwa sababu hili neno lilivyoanza kutumika, kwa sababu Trump imeonekana kwamba mara nyingi amekuwa anatoa vitisho, alafu akitoa vitisho baadaye au anaweka deadline au anawaambia watu kwamba siku fulani usipofanya kitu fulani nitafanya kitu fulani. Lakini mara nyingi imekuwa inaonyesha kwamba zikifika zile deadline yeye mwenyewe anakuja kutafuta sababu tu, alafu hafanyi vile vitisho anavyovifanya. Kwa ndo anasema kama vile ana chicken out. Unaona? Kwa hiyo imekuja kuwa ni kitu inafahamika sana. Hizi hard deadline ambazo amekuwa akizitoa kwamba hii ndo mwisho usipofanya hivi, amekuwa anazifanya pia na hawa wa Iran kwenye hii vita. Na ameweka nyingi sana kiasi kwamba ikawa nafika kipindi watu wanasema ikifika siku fulani nitashusha mabomu mengi, alafu inafika siku hiyo ana backtrack, anasema hapana, hakitakuwepo, tutafanya negotiation au tutafanya hivi. Sasa ukienda kwenye upande wa serikali, watu wa serikalini wanasema hiyo ni mbinu ya majadiliano, ni mbinu ya kuweza kumfanya adui labda aweze kukubali na kile kitu ambacho unakitaka. Lakini inaleta picha gani kwa dunia kwamba kuonekana kwamba huyu mtu anaweza akakutisha na kuweka mipaka, kusema kwamba tarehe fulani usipofanya hivi nitafanya hiki, na wakati kila mtu anategemea kwamba itapofika muda huo anaweza akatafuta sababu au wanaita off ramp ya kuweza kutotimiza zile ndoto zake. Kama unakumbuka hapo kati vilitoka vitisho vingi sana kutoka kwa Trump, hadi kingine ambacho watu walikuja kukichambua na kusema kwamba alikuwa anatishia mabomu ya nuclear, ambapo alisema kwamba anaweza akakifuta kizazi chote cha Iran, ambao watu wa tafsiri wakasema kwamba ni kwamba anatishia mabomu ya nuclear. Katika hii mifano, huo ni mmoja wapo tu wa mifano ambayo kwamba yani Trump alishindwa kufikisha. Ni kitu kizuri hajafikisha kwa sababu mabomu ya nuclear hamna anayetaka, lakini ni kwamba ni mfano mmoja ambao unaonyesha kwamba anatumia vitisho vikubwa, lakini muda mwingine inaonyesha kwamba ni vitu ambavyo hayuko tayari kuvifanya. Umeona? Alisema kwa mara kibao amesema kwamba inabidi Irani wakubaliane na masharti yale ambayo anayatoa ya wenyewe ili kumaliza vita, na amesema kwamba asipofanya hivyo atashusha mabomu kwa mfano. Imetokea haijapita hii ceasefire, ambapo hii ceasefire ni kwamba ni kusitisha mapigano. Aliweka
pia aliweka pia ile kama tunasema kama deadline kubwa sana kwamba siku fulani ambayo ilikuwa ni hivi kama hivi Jumatano itakuwa ni siku ya mwisho, na kama Irani hawatakubali kuja kukaa kwenye meza na sisi basi tutawashushia mabomu Iran. Lakini imefika siku hiyo, Trump amefika, amekuja kusema bana, tunawapa muda ambao hauna sasa ukomo, na tutaendelea kufanya ile ceasefire au kuzuia kupiga mabomu hadi Irani watavokuja na mawazo yao ya namna wanavyotaka hii vita iende. Kwa hiyo imekuwa imeonekana kwamba Trump ana chicken out mwisho wa siku, na maadui zake wamekuwa sasa, ile kauli wanayotumia inaonekana kama ni sahihi zaidi. Umeona? Hii ni kitu mbaya sana, kwa sababu kama uko katika vita ni kitu mbaya, lakini kwako, lakini ni nzuri kwa yule mtu ambaye unashindana naye. Kwa hiyo kwa Iran hii ni nzuri, kwa sababu wanaona kabisa huyu mtu pamoja na vitisho vyake hakuna ambacho anakifanya, na hata kama akiweka mistari kibao kwamba usivuke hapa, inaonyesha kwamba unaweza ukavuka, na inaonyesha weakness ya yule mtu ambaye anatishia. Ni sana wewe mtu anakuambia kila siku bana, labda usiende sehemu fulani, nikikukuta Sinza nitakupiga. Alafu unakuta wewe kila ukienda unakutana naye Sinza, na akifika pale tena anatoa tarehe nyingine. Kwa mfano, bana, nikikukuta wiki ijayo ndo nitakupiga. Unaenda wiki ijayo hakupigi, anasema tena wiki ijayo. Kwa hiyo maana ule uoga wako wa kwenda Sinza wewe hauta kuwepo tena, kwa sababu unajua huyu jamaa ni maneno mengi kuliko action. Sasa ukiangalia kwa nini anafanya hivyo Trump, kwa sababu lazima uelewe kwamba kwa nini anafanya hivyo. Ni kwa sababu ya dynamics, au tuseme ile namna siasa ambavyo ipo sasa hivi, siasa ya Marekani kuhusu hii vita, siasa ya dunia kuhusu hii vita, lakini pia siasa ya wale tunasema allies au washirika wa Marekani kuhusu hii vita. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukifuatilia kiundani utaelewa kwa nini anakuwa na mikwala hii mingi, lakini hawezi kufanya yale maamuzi ambayo anakuwa ameyapania. Sasa Irani wenyewe wanachezaje katika hii part? Umeona? Kwa sababu kumbuka kama hii ni kati ya watu wawili. Unaona, katika watu wawili siku zote jinsi mwenzio anavyofanya inategemea na wewe utavojibu, ndivyo mchezo unavyoweza kubadilika au jinsi ambavyo mchezo unaweza kaisha. Umeona? Na imeonyesha kabisa kwamba Irani wenyewe sio wajinga. Umeona? Yaani wameshamuelewa Trump. Pili, wameelewa siasa za Trump, kwa sababu wanajua yani Trump yeye ana deadline ya kisiasa nchini kwake. Kwa mfano, wanaechelewesha kwa sababu Marekani, rais wa Marekani akianzisha vita kama hivi ambavyo ameanzisha Trump, kuna kipindi cha muda kikifika lazima Congress au bunge lipitishe hiyo vita na kuifanya sasa vita ambayo kuitengea budget na vitu kama hivyo. Kwa sababu wa Irani wamejua hilo, basi hawana haraka wao kwa upande wao, kwa sababu wanajua ikifika Mei Mosi, nadhani ni Mei Mosi, Trump lazima aombe kuthibitisha vita yake kupitia Congress au bunge la Marekani. Kwa hiyo wanachofanya ni kwamba wameshajua hiyo kitu, na kwa sababu wanajua kwamba yeye Trump hizi tweet zake ambazo wanaziita truth anazitumia kama propaganda. Kwa hiyo wenyewe pia wametafuta njia ya kusema kwamba huyu mtu tukutane naye mtandaoni pia. Kwa hiyo wamefikia kipindi wanawatania wa Marekani, wanawamok kwa kutumia na wenyewe video vile vile. Kwa hiyo ni kwamba mbinu yao wenyewe wa Iran ni kwamba tutakutana kwenye level sawa. Kwa hiyo kama ukileta kusemana mtandaoni, na sisi tutakuja tutasemana mtandaoni. Kwa hiyo wamekuwa wakitengeneza video, wa Iran wamekuwa wakitengeneza video za style ya Lego, ambao wamekuwa wanamtania sana Trump na kuitania sana Marekani. Na ukiangalia balozi zote za Iran zimekuwa ni kama zimekubaliana, zina posti na zenye posti moja au mbili au tatu kwa siku, ambazo lengo lao kubwa wanaziandika kwa Kiingereza, na lengo lao kubwa ziwafikie wa Marekani ili kuweza kucheza na saikolojia ya viongozi wa Marekani. Kwa sababu ukionekana unachezewa au unataniwa na mtu ambaye wewe unataka uonekane umemshinda, kwa hiyo unakuwa na wakati mgumu zaidi, au unaweza ukawa na mhemko wa kufanya makosa kwenye maamuzi. Kwa hiyo ndio iko hivyo sasa. Umeona? Kwa hiyo ukiachana na hiyo kummock na nini, ni pia hiyo inakuwa ni kama ni vita, pamoja na kwamba ni ya mtandaoni, lakini ni ya kisaikolojia ya mtandaoni. Umeona? Kwa sababu
Trump anataka aonyeshe ana nguvu na ni mbabe na nini na nini, na ndio maana anatoa vitisho vile, kwa mfano vya kusema nitaifuta Iran na nini. Lakini kwa Iran nao, ili iweze kufanya kazi kwa vizazi vyao na nyumbani, ili waone kwamba hawa jamaa wako vipi, inabidi nao waonyeshe kwamba hawamuogopi Trump, unaona. Kwa hiyo unajenga ile narrative kwamba dunia ione kwamba Iran sio kwamba imekaa inatetemeka kwa sababu Trump anaitishia, umeona. Na hiyo kitu inasaidia sasa kufanya kwamba either Trump atake vita isha haraka kwa sababu naye hii aibu inakuwa ni kama vile haitaki. Lakini pia kuna hatari ya kwamba hii vita sasa inaweza ikachukua hatua mbaya zaidi. Hatua hiyo mbaya zaidi kwa Trump sasa ni hatua ambayo pia yeye haitaki. Na ndio nataka nizungumzie hapa katika kipengele kingine kwamba kwa nini Trump anaonekana ana haraka ya kutaka kufikia makubaliano. Irani wanasema kwamba bana, sikiliza, sisi hatukuanza kuwapiga mtu mabomu, nyie ndio mlianza na kupiga mabomu. Kwa hiyo mkianza kusema kwamba eti tuanze sisi tuje na sababu ya kwa nini msitupige mabomu, nyie mnatakiwa muache kupiga mabomu, muache kuzuia meli zetu na vitu kama hivyo, basi sisi tutaendelea na shughuli zetu kama kawaida, na pia kuachia mfereji uwe wazi. Lakini sasa Trump yeye inabidi afanye kila kitu kwanza kwa kuiwahi War Powers Resolution ili isifike Congress muda wa kufanya kuidhinisha, kwa sababu ukiidhinisha sasa hapo tena ni vita ya muda mrefu. Lakini pili, Trump anahofia yale tuseme failures ambazo zilitokea na vita zile za nyuma ambao watu walifariki. Unajua kama Bush anafahamika kwa wanajeshi wengi kuuawa Iraki, lakini pia kwa mfano kuna vitu vilitokea kama vya Benghazi na vitu kama hivyo. Tunajua hivi vitu vikitokea vinaweza vikamganda mwanasiasa kwa muda mrefu, na inaweza ikawa ndo legacy yake, kitu ambacho anakumbukiwa. Kwa Trump pia anahofia sana kusema afanye mistake ambayo labda wanajeshi wengi wa Marekani watafariki au kusababisha kitu chochote kile ambacho kitaweza kwenye media kinaweza kikawa kinajadiliwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo Trump yeye yuko na time limited fulani ya kutaka kufanya aidha kufanya negotiation, na ndio maana ana push ili kuweza kufanya majadiliano ili aweze kutoka na kitu cha kusema kwamba nimeshinda vita, tumetoka na vita imeisha. Lakini pia akichelewa kwamba anajua kwamba akichelewa inabidi, kama atashindwa kufanya negotiation, itabidi afanye military action, aende kivita, ambapo sasa kuomba kivita itakuwa ni kitu ambayo itaiweka Marekani kwenye matatizo zaidi ya kiuchumi. Lakini ukiachana na ya kiuchumi, itakuwa ni matatizo zaidi ya dunia ya kiuchumi, na itakuwa pia ni matatizo zaidi ya kisiasa ndani ya Marekani, kwa sababu hivi vita hadi sasa hivi inaonekana kwa Marekani haviko maarufu. Wananchi wenyewe hawavipendi, kwa sababu watu wanajiuliza maswali kwamba kwa nini tuko kwenye hii vita, na wengi hawana majibu kwa nini wako kwenye hii vita. Kwa unakuta kwamba wakija kuwauliza wananchi, unakuta asilimia kubwa wanaonekana kwamba bana, hivi vita mimi havinihusu, mimi nataka vitu vyangu, maisha yangu yawe sawa, inabidi wanasiasa wafanye vile vitu ambavyo vinanisaidia mimi, sio hii vita, umeona. Kwa hiyo hii negotiation au kitu chochote au majadiliano ambayo yatatokea ni game ambayo wanacheza nayo kiakili sana, unaona. Iran anajua Marekani ana nguvu za kijeshi na anaweza kumpiga kijeshi, lakini amegundua kwamba na yeye sehemu alionayo ambayo anaweza kaitumia vizuri ni kwenye hiyo kuiumiza kiuchumi na kisiasa, umeona. Kwa hiyo ni kwamba sasa Marekani inabidi sasa apate hizo pressure, anapata hizo pressure za kisiasa ambazo na za kiuchumi ambazo sasa pamoja na kwamba na majeshi yake anakuwa anashindwa kujitetea. Lakini Irani pia, kwa Irani kidogo uchumi wake uko dhaifu kutokana na kwamba imepitia muda mrefu wa zile pingamizi za kiuchumi na vitu kama hivyo. Lakini wao kinachowasaidia ni kwamba wana muda. Nina maana wakiwa wako patient, wakiweza kuwa wavumilivu na kuvumilia ule ugumu wa matatizo ambao wanayapitia sasa hivi, inaweza ikasaidia wao mwisho wa siku wakashinda hii vita kwa kusubiri. Kwa wanaweza wakakaa wakavuta tu muda na kusubiri, kwa sababu pia ni kwa kuangalia kwamba jinsi ya kumuumiza Trump na Republicans kisiasa. Kwa hapa ndo unakuta kwamba sasa ile balance ya nguvu, ile power, balance of power inabadilika, kwa sababu tena inakuwa sio vita tu ya kwamba eti huyu mmoja ana nguvu zaidi ya huyu basi iko hivi, unaona. Lakini sasa kwa nini Trump pia messaging yake inaonekana inachanganya watu? Kwa sababu mwanasiasa yoyote ni jinsi unavyowasiliana na watu. Watu wanakusikiliza kwamba unasema hivi basi unasema hivi na hivi. Sasa Trump mara siku nyingine anasema ule mfereji wa Hormuz umefunguliwa, umeona.
umefunguliwa na kuanzia sasa hivi Iran wamekubaliana na kila kitu ambacho ninataka. Iran wanakuja wanasema hamna, hujafunguliwa wala nini, na kuonyesha mfano wanapiga risasi 2-3 au mabomu 2-3 kwenye meli. Kwa hiyo tena meli zinarudi, na inawezekana kuna siku wanaachia kidogo, baadhi ya meli zinapita, umeona, afu wanakuja tena wanazifungia. Iran kwao ni mbinu kuonyesha kwamba sisi tuna nguvu ya kufungua na kutofungua huu mfereji, ambapo kwamba Wamarekani walitaka kuonyesha pia nguvu kwa kuja kuzuia kwamba bana, kama meli chache ndo zinapita, basi na sisi tunazuia meli zote zisipite. Na kweli ni strategy ambayo imeonekana kwamba itafanya kazi, kwa maana kwamba meli za Iran zilikuwa zinatoka na mafuta na walikuwa wanaingiza hela nyingi sana na mafuta, kwa sababu sasa hivi mafuta pia yako bei juu. Lakini sasa hivi pia Wamarekani wameonyesha kwamba wanaweza kuzizuia zile meli, na wameshazuia, wakaiteka meli mojawapo ya Iran, umeona. Kwa sasa Iran pia na wenyewe wamefungiwa, meli zao haziwezi kutoka. Kwa kila mtu anakuwa yuko katika hali ambayo ni ngumu, lakini ndo kama nilivyosema, Iran wanachotakiwa wenyewe ni kusubiri tu, umeona. Kwa inaonyesha kwamba zile nguvu ambazo tulikuwa tunasema kwamba wanazo wa Marekani, ambazo ni kweli wanazo za kijeshi, wana jeshi kubwa na nini, lakini wanazichanganya pia kwamba labda eti zile ndo zitamfanya Iran yuko wiki, lakini ukweli sio huo, kwa sababu Iran hadi sasa hivi ameonyesha kwamba ana uwezo wa kuvumilia haya maumivu, na maumivu yakaja zaidi kisiasa na kiuchumi kwa nchi ya Marekani kuliko ambavyo ingekuwa kwa nchi kama ya Iran. Kwa hiyo swali kubwa sasa ndo kama ile nilivyosema, je, hii tako wanaoisema ni ukweli au ni propaganda tu zaidi ya Trump? Hii tako wanaoisema ukija ukiangalia katika vitu vingi sana inakuwa inaanza kuleta maana, kwa sababu ukiachana tu na hii vita ya Iran, yani sio kitu kimoja tu vita ya Iran ambayo ndio ilisababisha hii. Kumbuka hili neno tako kwamba Trump always chickens out lilianza kabla ya hii vita ya Iran, kwa sababu Trump anafahamika kwa kuandika kitabu ambacho anasema ni Art of the Deal, na katika moja wapo ya hiyo vitu ni kwamba alikuwa anasema inabidi uonekane uko strong, na anapenda kuonyesha kwamba uonyeshe yani wewe ni mbabe na una nguvu na una nini. Lakini sasa kumbuka, duniani kila mtu huwa tunashindwa, kuna wakati unashindwa na nini, na yeye alisema lengo lake ni kwamba usije ukaonyeshe kwamba wewe uko wiki. Kwa hiyo kitu ambacho amekuwa akikifanya ni kwamba ikifika anaweza akakupa deadline au akaweka kitisho, alafu ikifika mwishoni anaweza akatengeneza hata uongo akasema kwamba labda umekubali kitu fulani ambacho hujakubali. Sasa hivi vitu vilikuwa ni rahisi kwa hapo nyuma, kwa sababu ilikuwa ni vitu ambavyo ni vidogo vidogo na watu hawaendelee kufuatilia. Kwa hiyo Trump alikuwa akiweza kusema kwamba ni mtu fulani amekuja ameniomba msamaha, yule mtu anabisha na sasa sijamuomba msamaha, lakini watu wameshabadilisha, wameenda kwenye habari nyingine, amekuwa anafanikiwa katika hiyo hapo. Lakini sasa waandishi wa habari sasa nadhani ni Washington Post au kitu gani ndo walikuja na hilo neno kwamba wakaangalia ile tabia ya Trump, wakagundua mbona kila kitisho ambacho anafanyaga ubwana, yani mwisho wa siku anakuaga hafanyi yale ambayo anatisha, umeona. Kwa hiyo inaonekana kwamba ukiendelea kufanya hizi deadline ambazo hazitekelezeki, unawatisha watu au maopponent wako wanakuja wanakusoma, wanajua hii game bana, huyu jamaa ndo yuko hivi. Na katika hii hapa inaonyesha kabisa wa Iran wameweza kuuelewa huu mchezo. Kwa wameamua kwamba okay, huyu jamaa tunacheza naye long game. Na sasa hivi kama ukiangalia wa Iran wamekuwa specific sana, wanajitahidi kila Marekani na White House na Trump wakitoa kauli kwa vyombo vya habari, na wenyewe wa Iran chap wanakuja kutoa kuonekana kwamba bana ni uongo. Sasa hiyo kitu ndio imekuwa inazidi kuvunja au kuifanya credibility ya Trump kuonekana iko wiki. Na unaona, kwa sababu mwanzoni katika hivi vitu watu walikuwa wanasema kwamba Iran ndo waongo sana, lakini sasa hivi inaonekana sasa kama vile tena Iran ndo wanaongea ukweli kuliko Trump. Kwa hiyo sasa hiyo kitu imekuwa hata kule ndani ya Marekani inaleta credibility inakuwa ndogo. Na hatari ya hii kitu ni kwamba sasa inaweza kufanya sasa hata lile, ndio wote tunajua, tunasema jeshi la Marekani lina nguvu, lina power na nini, lakini mwisho wa siku kama hii ndo matokeo yake yanayoonekana. Kwa hiyo inaonekana hizi mbinu za hizi nguvu za kijeshi hizi ambazo Marekani wako nazo ni nguvu zisizo na faida, kwa sababu kama hazitakuja kutumika na mtu anaweza akakushinda kwa propaganda au akakushinda kwa namna za kisiasa nyingine baadaye, manake wewe sio mbabe tena, umeona. Kama una ubabe fulani ambao huwezi kuutumia, manake mwisho wa siku hauwezi ukachukuliwa serious tena.
Na kwa upande wa Iran sasa hivi, kwa sababu uongozi wa Iran umekuwa kidogo uko fractured, yani hata inakuwa haieleweki ni nani ni kiongozi mkuu. Kumbuka Iran wana rais, lakini rais hana nguvu zaidi ya kwa mfano walivyokuwa kina Khamenei. Wenyewe supreme leader ndo ana nguvu zaidi. Lakini pia walichofanya wa Iran ni kwamba serikali yao wameifanya imekuwa fragmented sana. Na hii kitu kama nilivyosema kwenye video za nyuma, waliplan kutoka muda mrefu sana. Kutoka muda mrefu ni kwamba yani kuna power structure ambayo kwamba wakitoka wanaweza wakaanza na huyu ndo akaja baadaye akawa ndo kiongozi, na ukimuua huyu hapa huyu anakuwa kiongozi. Na sasa hivi ni kwamba Wamarekani hawaelewi maamuzi yanatoka wapi. Na kumbuka katika kutafuta suluhu ya hii vita imekuwa ikitafutwa maongezi kupitia Pakistani, Islamabad, kwenda kujaribu kukaa na kuongea na hao watu. Na Iran walichofanya ni kwamba kila wakati wanatuma watu wengine ili kuwachanganya pia Wamarekani kwamba nani ndio in charge. Na kingine kilichozidi kuwachanganya Wamarekani ni kwamba kuna makubaliano yalifanyika sasa kuhusu hiyo Strait of Hormuz, kuhusu huo mfereji wa Hormuz, yalifanyika wakati JD Vance yuko kule. Lakini inaonekana yale makubaliano Trump akawahi kwenda kwenye mitandao ya jamii na kuanza kupost kuhusu yale makubaliano wakati akiendelea. Yale yakaja kuwaudhi sana watu Irani, kusema kwamba bana huyu jamaa huku mbona anasema ametushinda, amesema hivi. Kwa wale watu waliokuepo kwenye makubaliano kurudi kule wakakuta wanaambiwa bana mlichokubaliana chote ni sifuri. Kwa sasa haieleweki hawa kama walikuwa wamekuja ndo kama vile wana nguvu, maana kuna watu nyuma yao wenye nguvu zaidi ya kuamua. Kwa hao wanaofanya makubaliano inawezekana hawana nguvu ya mwisho ya kufanya maamuzi. Na imeonyesha pia weakness ya ile strategy ya Trump ya kwamba kila kitu unakichukua unakiwaisha mtandaoni ili kwenda kama kuwachanganya hivi au kuwaonyesha wapinzani wako kwamba wewe ndo una nguvu zaidi. Kwa sababu imeonyesha kwamba ukifanya hivyo sasa mwisho wake ni kwamba wale wakikaa chini wanasema hii kitu itatuonyesha tuko weak, na kwa sababu hawataki kuonekana wako weak basi inabadilishwa. Na maamuzi yanabadilishwa, kwa hiyo unakuwa tena mnarudi kwenye square one. Kwa ndo maana sasa hivi kama unavyoona sasa hivi utaona kwamba yale maongezi hajafika sehemu popote. JD Vance alikuwa anatakiwa aende Pakistan ili kukutana na wa Iran, lakini wa Iran wakatoka na kusema kwamba wenyewe hawana mpango wa kukaa na mtu yoyote, kupiga story na mtu yoyote. Kwa hiyo ikabidi tena JD Vance ailishe hiyo safari. Kwa hiyo Wamarekani wamekuwa wakizidi kuonekana wako wiki kwenye hii sekta ya majadiliano, kiasi kwamba sasa hivi kila mtu amebaki haelewi ni nini kitaendelea. Umeona? Je, Wamarekani watakwenda sasa, wataamua kwenda kuanza kupiga mabomu na kuwalipua? Umeona? Je, hiyo itaweza kuwork? Na kama ikishindikana, kuna path gani forward? Kuna kitu gani zaidi cha kukifanya ili kuweza kufikia yale malengo ambayo kila mtu alikuwa nayo, ni kwamba yani kuimaliza hii vita na kurudi kwenye upande wa amani. Kama nilivyosema, pointi ya mwisho nitazungumzia, Waafrika wengi wanafikiria hii vita iko kule haitawahusu. Nitatoa tu point moja ya nani hapo ya kuikumbuka. Kama umesoma, nasikia condoms zinaenda kupanda bei. Kwa nini? Kwa sababu kiwanda kikubwa kinachozalisha condom kiko Asia, na wanatumia katika kutengeneza ile plastic ya condom. Kuna product ambayo wanaitumia inatokana na, katika wanavozalisha mafuta ni by product ya mafuta, ndio inatumika kutengeneza ile plastic ya condom. Kwa maana sasa condoms zinaenda kupanda bei. Moja hapo ya vitu kukuonyesha kwamba utaathirika. Lakini pia kwenye video zilizopita nilikuzungumzia kwamba by product nyingine ya mafuta inatumika kutengeneza mbolea. Kwa hiyo maana nazo mbolea sasa kwenye nchi maskini tutegemee mbolea zitaenda kupanda bei. Mafuta ndo kama hivyo tayari yameshapanda bei. Kwa kila mtu duniani hii vita inamgusa, hii vita inatuathiri sisi wote. Kwa hiyo ndo issue yetu ya leo, nikasema nigusie kidogo. Mimi naitwa Tovuti na hii ni Mambo Vipi. I say like na kusubscribe, share na watu wengine ili uweze kushare my knowledge. Kama kawaida, siku nyingine, chao.